Hello and welcome. You're watching The Generation Y with me, Scott Sundiata Keita. Hello, it's all about the Sheng talk. Na niko na Charlie Slim mwenyewe na James Gishuru. Bon, Sheng sure. Talk ndani ya nyumba. Aha. Karibuni mzee juu. Shukran mzee, yeah, shukran. Shukran kwa kutuhave kabisa. Yeah. Ejo. Just kujintroduce kiasi. Tuanze na James Gishuru. Sasa jina ni James Gishuru, tukijuana sana. Jonai Ewing ni Charles Slim kama kawa. Tuna produce Sheng Talk, tunai edit na tuna join akuaje au sio? Na just Sheng of course ni kitu major sana kwa my youth kwanza. My youth wako kwa ghetto, my youth even wako place masababu kwa hivyo. Sheng ni kitu na unite my youth. But just kuanzisha story yenu ya Sheng Talk. Ni nini ndio inspire mwanze connect na my youth kupitia Sheng? Of course, Charles Lee. Acha hiyo jeu mabo. Tangu tuzaliwe yani, mtaa tuligrowia basi ubonga Sheng. Yani hiyo ndio lugha tumegrow tukijua. Ndio tulienda chuo tukafundishwa ngoso. Lakini mtaani si tu bonga Sheng na tuelewana. Na kama mnatambua kuna Sheng ni solo bro yani. Ni yani big sana. Kuna Sheng different za mtaani. Kwanza mtu wenu ni gani? Kwanza tatu. Mtaa yetu ni Mathare mlango kubwa, aka the big door. Na hata kuendelesha hiyo story Steve anasema, unajua kuna quote fulani inasema kama unataka ku reach kwa msee, bonga ile lugha anasikia. So, si tuko hapo tuko tuna need ya ku communicate. So tukaona msee, what better way ya ku communicate than kutumia Sheng? Ejo. Najua hiyo story ndio maana tuna show fulani. You have been kila Monday, you call any live stream, you call online. Hatujakaa kwa TV bado tuko kwa mneti. Ni to Sheng Talk kama kawa, 8 p.m. kila Monday. Ni show tu we do, tu we host na Sheng. Na kitu wase kwanza wase wengi you get wrong. Tukiwa mbi uneza kam Sheng Talk, kwa like, I don't speak Sheng. I don't speak Sheng. Lakini ni venye tu event unabonga, Sheng tu ni venye tunabonga. Sheng si ati luga flani, ambiguous. Kwa sawa juwa ni Sheng, yuko gani combination ya English na soa. Or any other thing. Bonga English kuna zichanganyisha. Hiyo ndio Sheng. Na kuna hiyo difference ya Sheng za kila mtaa, kila mtaa inakuwa na Sheng yake ama Sheng inakuwa like kitu moja. Hakuna moja Sheng definitive ati ya ndio hii Sheng. Hakuna ati by the rules. Na ndio kitu one thing na like about Sheng. Mimi ni artist. Na kama artist napenda kujiexpress. Na hiyo ndio Sheng iko. Sheng unapata kau kuocha, uchukue tu word ya ocha, uikombine na kitu ya Kiswahili imekuwa Sheng. Unapata kwa hivyo place mko mnaweza elewa na kivyenyu. Na hiyo ndio na think about ni unique kwa kila mtaa, kwa sababu unapata venye wanajiexpress ina tell kitu unique about hiyo mtaa yao na Sheng. So Sheng mostly ni about unifying the youth ya Kikuyu. Sheng naweza sema ni language yenye ma youth wanaji identify nayo na pia unajiunify nayo juu. Kama hapa tunabonga Sheng, mimi sitaki kujua wewe ni mkabila gani. Kabisa. Bora tunaelewana. Hiyo ndio ile kitu inaona. Awesome. Haya, sasa baada nini story ya job kando, story ya Sheng to kando. Nini nyingine mnadu personally kitu unafanya mwenyewe kando chini ya maji? Chini ya maji ama juu ya maji ukipenda. Pia mimi ni msanii. Natoka squad fulani inaitwa Skim Music. So basically tuna record pia, hatuna genre fulani, tuna rap lakini tunatumia pia Sheng hapo ndani na ngoso. So na do muziki na do poetry na pia mi write kando. Mi apart from kuji express na through kuji express kasho yetu Sheng Talk. Yani tu try kudu vitu zenye wasewu kwa kudu ama wasewu amekawa kudu. Apart from all that pia mi napenda do sana. So juu ya maji mi ni kishuru biashara 247. Nice kabisa. Alafu juu ya story pia Sheng na muziki. Muziki mingi sana especially hapa Kenya. Kuna compare most sana na ngoma za Nigeria, ngoma za... Okay, maybe nyisi my expert wa... But of course mnaelewa kenye na happen. Kuna hiyo factor. Nini inafanyanga mziki ya inje inakuwa more attractive to the Kenyan audience kuliko ile mziki ya Kenya yenye? Mse, vile nilisema, juongelesha raia na ile lugha nasikia. Ukitwen kwa ngoma, no offense. Maybe yoni style yako hivyo unajiexpress. But mi nimerealize. Mse, angalia kwanza ile crowd mtuka calligraph saya na command. Yeah, whether wase wa mhate or not, kuna wase wanasikia nini anasema na wana relate to. So once umespeak mse na ile kitu wanasikia, obvious atakuwa following.
lakini I think wase kuna place tulifika Kenya wase kaloba kiasi tukitry kukua ule nani na nani tukasao hapa yetu pale tumetoka na tukasao lugha yetu. Ndio tunasema hadi juzi tulikuwa na major studio. Alisema wasanii wa Kenya uji debate ukimba ngoma na sheng. Wasema consider local international artists yani. Ndio but like ni kama sana try ku attract ile market ya juu nini. Ndio lakini pia kingine alituambia ukikipitrail I'll give example ya kuna rapper fulani wa Ghana anaitwa Sakod. Huyo mtamao rap na lugha yao. Na amekubalika worldwide. So unafatu mwendele kupush. Mwendelea kupush. Juu hata kuna wasa unaimba mavernacular, lakini msee mwenye hata siwa hiyo tribe yake. Hata isikiza juu. Amepata hiyo feeling. Ile feeling umeexpress. So I guess Sheng P inaweza kubalika international. For real, inaweza. Na inakubalika hata international. Yeah. Awesome kabisa. Tuki move along, sasa stories pia mamuvi. Mamuvi zimekuwa na issue sana, especially Kenya. Kila msa na watu Nigeria, mwari, kila msa na watu mwuzi za majuu. Mbona mwuzi zetu atuembrace hili kwa Sheng, jo, unafikiria reason ni nini? Kitu naweza sema ni wale wase wako, wale us ama bigi uko nizi mashorts. Wengi wao, naweza sema ni wei generation inapita. si ni generation. Generation Y kama chaos. Generation Y iko hapa, so naweza sema hours bado wako kwezi kwa maofe uko juju. Hours ayo ni ume kizi ma decisions, wengi wao ndio. Lakini kuna kitu pia ilikuwa ime happen juu kuna movie ya Kenya ilidumiwa. Wamedu movie ndio ime script yona Sheng lakini ma actor execution. Get Joe wase. Nika wali hiyo Sheng John kawa ni train. Wase wana to enjoy na Sheng. Alafu mimi nika commenting tu nikasema hiyo Sheng yo. Ah yuko. Baya Joe mjamaa yeye alijame akani chat down na kusema yeye missi support Kenyan talent bla. Lakini haina ile. Kaka mna do movie na Sheng. After ni majama wanabonga Sheng kabisa. Kweli. Wase wataitoa. Yani sound real. Yeah. Unaye kitu yote kuongezea hiyo. Asha sema yote yani. Hivyo ndio iko yani. Like story ya mamuvi. Mamuvi si tutaka. Kama hata make movie na Sheng. Exactly. Itabaki tu tumewamekia. Itabidi tumewamekia. Nice kabisa. Acha niulize hii swali of course. Wase wengi kwanza wa corporate ni mnasema ndio hivi za hizo wanaona ngasheng ni lugha ya majambazi yeye ndio nini. Kuna mbona hiyo perception iko na asi. Hata wananianza kuna kitu ilifanyika juzi tukawa tumeenda ku interview wa CBT na tukawa tunawasho in interview ya Sheng Talk. So kuna mse ni mse tu actor anajulikana hapa Kenya akasema ah kai ni Sheng hata nitashika mic hivi. Akaishi nikaona ni nini nafanya huyo mse? I think Sheng ni rowdy na ni gangster hivyo. Pia kuna mse akatuambia kuna award ya thank you kwa Sheng kweli. Juu Sheng Talk venye unaongea ni so I think ni mindset. Wase wame grow by that time nimekam kupata wase wenyewe wako naive yani ile si kupenda kwao ni ile ame grow hapa nasikia by the way Sheng Talk ina speak na wale wase wa huko. So ndio maana hata unachiki kwa Sheng Talk na wase wengine wengi tuna try ku demystify kukua hapa kwa generation Y. Ni place kuna mse ndio atachekia sema eh by the way oh kumbe Sheng Talk guys si wase tu wana kaka hivyo so I think ni kitu tiko kwa akili na ni kitu tunai break down today day by day. Awesome. Kenya amesema ni mentality. Si hadi juu na bonga Sheng. Hawezi ball, hawezi kuwa baba. Si ni lugha ya mahasi. Ya mahasi ya true. Juu asingo na Sheng ni jo lugha ya Iceland kwenda huko chini kuburu ni. Na kuna kitu nilicheki Twitter. Kuna unajua natama tu ma Kenyans on Twitter. Jamaa hapo ametubisa amesema Sheng jo ni lugha ya underclass na watu wa Kenyans. Mimi nimwambia wazi. Na wewe ndio upper class. Kenya, na kabla hata tu cause ume mention corporates hapo pia ukicheki corporates ase hata mimi na thank God nimepata one on one ku interact na ase hawa ase wako na njaa ya ku understand the market kuuza product yao kabisa. Na in order uze product ufikie raia tuna go back to ile kitu lazima ungeleshe msele kitu anasikia ndio mconvince na hiyo with time imekuwa ni Sheng kwa especially hapa Nairobi kila corporate angalia advert ngapi sahi kwa TV yako ni za Sheng na hata sijaanza size ilianza huko 90s ukicheki ma advert za ma kampu kibao anga kati kujua story Obama ni kama lakini kitu ya kwanza alisema ni miaje ndio hiyo ndio ni Sheng of course alafu pia kuangalia sub biashara ni lugha gani ko recommended mse anafaa aonge lugha nyongo yeye ongea kila siku like au unaongea ngashenga ongea Sheng ama
ebidie kama na ngosa yako wazee uichonga nini unasema it depend juu pia si tu bonga sheng lakini kuna wase utamit nao si kupenda kwao lakini watambui sheng lakini juu ni wote mna try kumekido itabaki sana hapo ndo ume switch kaezi switch up itabaki ume switch up pia kiasi ya job tu unabonga kangoso kiasi after hiyo deal ime lock unaambia shukran yeah. So was especially was wako enthusiastic about sheng wasikuwa tu ati so siwezi bonga wakuwe na hiyo open mind of course. Yeah, wakuwe na open mind. Sababu hata sheng words zingine zinatoka kwa ngoso unacheki. So lazima usikuwe na hiyo ignorance tu useme juu ah mimi ni msio wa sheng sitaki kujua kitu kingine. Jua once umejua languages the more unajua the more advantage busy yako iko. Kabisa juu kumekuwa pia na mabeef especially kwa music industry. Let design now wasanii wa Island au reggae ku achilia wasanii wa Mr. kujua ji express. One of the beef pia ni juu ya wasanii bonga sheng na wasanii bonga. Azi, mi nadhani hiyo muziki hoja pia ina story kibao. Muziki asa language ni factor but si big a deal. Unajua tunaweza ka hivi rap na ngoso yako, mimi rap na Swahili na tutaelewana unacheki. Lakini ni all about ku keep it real. Juu kuna wasanii natambua wa sheng na mwingine yani hadi wabongage sheng lakini uge wanageta kuna ngoma yani wa produce kitu original. Plus kuna publicity mingi hapa nje. Kuna too much talk, unajua. Wasanii tunafaa wakae kazi, wakae down na duera, unajua. Kabisa wache siasa. Tufanya kitu, wacha crowd iwe the judge. Tusikuwe tu ati sijai collab na ule mseju mimi nafanya gasheng. Si ufanye alafu tukuwe the judge tuone hiyo kitu iko fine ama yuko fine, wache. Kabisa. Going to take a short break. You're watching The Generation Y. Narudi.